son glory. Aleluya. Amen and amen. Amen. Geukia mtu aliye karibu na wewe mwambie kwa niaba ya pastor. Kwa niaba ya pastor. Karibu katika jina la Yesu. Karibu katika jina la Yesu. Hapa ndio King's Love Ministry. Hapa ndio King's Love Ministry. Kwa Muzozo Junior. Kwa Muzozo Junior. Mwambie mambo iko sawa kabisa. Mambo iko sawa kabisa. Mwambie usisumbuke na yale walikuambia. Usikumbuke na yale walikuambia. Wachana na mambo ya jana. Wachana mambo ya njana. Leo ni siku njema. Leo ni siku njema. Bwana ametupatia. Bwana ametupatia. Tufurahie. Tufurahie. Basi nisikie furaha ya mtu ambaye anajua leo ni siku yake. Hallelujah. Amen. God bless you so much. Please patia huyo mtu unakaa karibu na yeye smile nzuri tu ya mtu ameokoka, mtu hana uchawi, mtu ambaye amekomolewa, mwambie mimi nakupenda tu. Amen. Alafu pata kiti chako. Mungu akubariki sana. God bless you so much for coming today. Also our good people online, I can see you, Jacqueline, I can see many of you. God bless you so much for tuning in. May the grace on this altar come upon you powerfully in the name of Jesus. These battles must end. Tunaendelea. Na tutakanyangana. Aha. Na tutafukuzana. Amen. Amen. Amani ya hiji pasipo kuwa na upanga. Vita vyetu ni za roho. Na kuambia tutapigana kiro, utaona matokeo kimwili. Amen. Kuna watu wataacha kuchukua simu yako kabisa. Aha. Wengine hawataanza hata kuwa na kuongelesha tena. Aha. Maana umeanza kujua wanakuanga kwa mission. Amen. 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 Na usidanganywe na mtu kuna kitu ya rahisi. Hii dunia hakuna kitu ya rahisi. Aha. Nilipenda kama mtu mwingine kalikufa juzi, kalikuwa kanaitwa Steve Brian nini. Leo anasema usinipende, mimi si pesa. Siku anajua kama kuna mtu anasemanga hivyo. Angalia mtu mwambie ukisikia unipendi. Ukisikia unipendi. Kwa sababu mimi si pesa. Sababu mimi si pesa. Yeah. Usitake kupendwa na kila mtu. Wewe si pesa. Pesa ndio inatakwa na kila mtu. Aha. Mandevu worshipa, wale wameokoka, makuani, wezi, wachawi, waganga, wanataka pesa wote. So usitake kupendwa na kila mtu. Na kuna watu nitawatuanga makofi. Unakujanga hii kanisa unajua hiyo saa pasta anakuanga amesimama kwa madhabahu na unapiga simu. Yaani niwaache hao watu wote nichukue simu yako. Nitakutuanga makofi utaamini. Aha. Na mimi sitapiga wewe kiro, nitakuja kwa ndoto. Mhm. Mimi hata sitakuongelesha hapa lakini kwa ndoto. Saa 6 ikifika hata si saa 6 Sunday, ukisikia saa 3 imefika usipigie pasta simu. Mhm. Ako kwa madhabahu hasa anaendelea kuongea na roho. Unajua kutoka Friday mimi hata silalangi. Nasikia Ross nauliza, "Pasa ninaweza nikapona? Mimi naweza nikafunguliwa? Mimi naweza nikatoka?" Sasa wewe unanipigia simu zako unaanza kuniambia, "Zui uko na ngesi kwa tumbo." Sasa ngesi kwa tumbo ni kitu ya kuambia pasta? Wewe usikunywe maji na ulale. Ngesi itaenda. Anaweza sipiwe. God bless you so much. Leo nataka nilete mafundisho kwa ufupi sana, alafu tuombe sana. Amen. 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 Yesu alikuwa anafanya huduma tatu. Alikuwa mwalimu. A very good teacher of the world. Alikuwa deliverer. Alikuwa anapenda kutoa watu mapepo. Come out, mko wangapi? Toka muende. Na Yesu alikuwa anapenda kutabiri sana. Leo nataka nifanye hizo zote kwa upesi. Amen. Battles of the womb. That is my message today. Na kwa sababu shida yako ni kutosikiza. Naomba leo unisikize mara ya mwisho na usiwe unisikiza tena. Sawa sawa. Tukimalizana leo usiwe unisikiza tena. Maana hii ukisikia hii na uchukue, maisha lazima ibadilike. Battles of the womb. There are 7 battles every living creature, every living being huwa anapigana. 7 battles. Tulianza na battles huko last week, hata jana tulikuwa na zingine hapa. Na leo nataka ninguzie one major battle. Ambao siku nimeanguzia battles of the womb ama vita za tumbo ya uzazi. Kama uko hapa na umezaliwa na mama, hebu nione mkono juu. Amen. Sawa, kumbe naongea na wenye message. Yeah. Kama ulizaliwa na mama, basi naongea na wewe leo. Amen. Lazima kitu kitendeke. Amen. Kama kuna vita unapitia before them your mother's womb. Aha. It is coming to an end today in Jesus name. Amen. So there are family battles, there are battles of the womb, there are battles from the wicked. Amen. Amen. There are battles from the place where you are residing in. Kuna watu wanaweza toka hapa wako saa hii wakiwa na amani. Lakini akihamia mahali
amehamia, vita inaanza. Mahali alikuwa mbeleni hakukuwa na vita, lakini because of the place mahali ameenda, anaingia anga ambao saa zote inaitisha watu kupigwa. Juzi kuna mtu amezikwa mahali, amejenga nyumba hata haijaikaa mwaka mzima, amekufa, amezikwa. Wakati alikuwa kule, alikuwa kifo hakuwa na shida naye, vile tumefundishwa hapa maroho. Stubborn spirits. Ilingojia anunue shamba tu na ajenge. Akimaliza kujenga wanaua yeye. Maana there are battles in the land. Wana wa Israeli walienda mahali, walikuwa wametumwa na Moses. Waliporudi wakamwambia, "Oh Musa, tumeona inji inaokula watu wake." Amen. Amen. Tony and then is adomayo. Na ndio Yesu Kristo alikuwa anaongea na Yohana, John the Revelator, huko kitabu cha Revelation, I think 12:13. Anamwambia 2:13. Mimi najua mahali unapoishi. Umeshikilia imani, lakini mahali unaishi ni kwenye makao makuu ya shetani. So there are battles in that residing zone huyo mtu anakaa. So there are battles from family, battles from the womb, battles from within. Kuna wengine vita zile wanapitia ziko ndani yao. People who curse themselves. Wanajilaani hata wamefika to extend ya kujiita maskini wa Mungu. So they are fighting themselves. Wanaambiwa you can make it, ni kama Jeremiah. Anasema hapana, mimi ni mtoto mdogo. Mungu anamwambia wewe ni nabii, anasema no, I am just a young boy. Ile makosa unaweza jifanyia hii dunia ni kujidharau. Haleluya. Wacha watu wakudharau, lakini wewe usikue kwa hiyo. Wakikwambia ni maskini, waambie hapana, mimi ni mkopeshaji. Akiwambia wewe hakuna mahali unaenda, watu wako nao wanaambia no, watu wako wetu na mimi ni kitu tofauti sana. Mimi naenda mbali. Amen. Angeukia mtu mwambie mimi naenda mbali. Mimi naenda mbali. Mimi si mtu mdogo. Mimi si mtu mdogo. Watu wengi huwa wanakubali injili ya watu wengine, wanaikataa ile yao. Aliye ndani yako, 1 John 4:4, aliye ndani yako. Hai, wewe hata uwezi ukajua. Kuna Mungu ako ndani yako. Amen. Usimfanye mdogo. Wacha akuwe mkubwa vile anataka. Amen. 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 Jeremiah chapter 1 verse 5. Battles from the womb. Ama battles of the womb. Kuna wengine wanapitia zile zinaitangwa battles from the offenders. Offenders ni mtu ambaye anaudhika wakati unaendelea vizuri. Offenders ni mtu ambaye umenunua gari na akaanza tu kusikia kitu ajui, hakukupatia pesa, lakini anasikia tu usaini kuwa na gari. He's just being offended. So there are battles from offenders. Watu wanaudhika ukiendelea vizuri. Do you think those people who fight this church, they are fighting us because we are devils? They are not fighting us because we are devils. They are fighting us because we are advancing and they are not advancing. Amen. Watu wengine wanakupiga sababu unaendelea na wao waendelee. Wengine wanakuchukia, wanakupiga tu ndio unasikianga hapa tuliona anaendelea. Kwa hivyo tukamrushia uchawi. Sasa kuendelea kwake, kwani aliwaomba msaada? Hapana, si hatupendi kuona watu wakiendelea. Wanaitangwa battles of the offenders. Hizo battles zote wanao kupiga kwa sababu wanakuchukia. Na leo hii nawanyamazisha katika jina la Yesu. Amen. Nimekuja kuwakanya katika jina la Yesu. Amen. There are battles from God. Kuna watu wengine nao wanapigana na Mungu. They are battling with God. Wanapigana na Mungu kama wale wezi wa fungu la 10. Mungu anakuja anasema, "Mumeniibia." Mwizi anasema, "Nini?" So anapigana na Mungu. Jeremiah 48:10 anasema ya kwamba anayefanya kazi ya Mungu kwa kulegea amelaaniwa. So huyo ni mtu anapigana na Mungu. Hizo vita zote wewe ukaniambia hakuna moja unapitia. But by the grace of God on this altar. Amen. These battles must end. Amen. Inua mkono sema kila vita ninapitia. Kila vita inapitia. Iwe imetoka wapi? Iwe imetoka wapi? Lazima iniwaachilie leo. Lazima iniwaachilie. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Now there are battles of your destiny. Kuna watu wanakupiga kwa sababu ya kile kiko ndani yako. Yusufu alikuwa analelea vizuri na brothers wake na familia yake. Mpaka ile siku alisema niliota. Ati niliona miganda yenu inakamata. Wakasema oh, so that is the way you have a great destiny. Wakaanza kupiga yeye. So kuna watu wengine vita yao ile wanapitia
si kwa sababu wamesoma, no, kwa sababu kuna kitu ndani yao kikubwa kinatisha watu. Aha. Amen. Amen. Kuna kitu iliyo ndani yako, na ukikosa kuelezewa ya kwamba kinaweza fanya upigwe, utapigwa na utawacha. Yusufu akamwambia wacha kuota. Siku ile nyingine akaota na akawaambia. Aha. Hiyo kitu naona inasumbua watu, iseme kabisa. Aha. Mimi nasema nitasema kabisa. Amen. Hii kanisa si ya maskini. Amen. Tutanunua magari ya kanisa. Amen. TV tutanunua. Amen. Radio tutanunua. Amen. Tutahubiri mataifa yote hii dunia. Amen. Na yule hataki kusikia hivyo, aha, tutapita na yeye. Amen. Sema fire. Fire. Hiyo ndiyo maono yetu. Mungu alituitia mataifa, alituambia ubirini Jerusalemu, uteremuke hapo Samaria, muende Judea, na mkimaliza hapo muende dunia yote. Sasa hakuna mtu wa kututisha hapa, si yeye ametutuma, tumetumwa na Yesu Kristo. Aha. So kuna battles of your destiny. The moment people realize your destiny, you are a prophet, wanaanza kupiga wewe. Aha. When they realize you are an apostle, they begin to fight you. Aha. When they realize that you have a big business idea, we ni mwanabiashara mkubwa, ukiwaambia mimi naonanga nitafungua supermarket, wanaanza kupiga wewe. Hakuna kitu kitakusimamisha. Ndio nilisema hii Sunday inakuja, kila mtu anastahili kukuja hapa. Yule tulianza na yeye last week. Amen. Na tuna hii week. Amen. Sunday nitakuwa nafanya anointing hapa. Amen. Anointing for victory. Amen. Mafuta ya kushinda. Aha. Sema my father, my God. My father, my God. Every battle. Every battle. Against my destiny. Against my destiny. As I shout fire. As I shout fire. Let it be destroyed. Let it be destroyed. Sema fire. Fire. Kila kitu kinapigana na wewe. Fire. Iwe ni kutoka kwa familia. Fire. Mahali unaishi. Fire. Wawe ni wachawi. Fire. Yawe ni mapepo. Fire. Unaposema fire. Fire. Wachanganyikiwe. Fire. In the name of Jesus. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. God bless you Lydia kwa sababu ya sadaka yako. Ninakuombea kutoka hii madhabahu. Chochote kimenuliwa kupigana na wewe, moto wa hii madhabahu kitawanya hizo vitu katika jina la Yesu. God bless you Charles Samson kwa sababu ya sadaka yako kwa hii madhabahu. Any power fighting your destiny, let it be scattered by the fire of the Holy Ghost in the name of Jesus. Amen. So I want us to go to the book of Genesis chapter 25 verse 21 to 23. Hapo ndio nimetoa message hii. Alafu nitachukua mengine matatu hapo, alafu nikuonyeshe mambo kadhaa, alafu tuingie maombi. Leo tunamaliza ibada mapema. Hii ndio ile siku unafikanga nyumbani unauliza leo ni Monday ama ni Sunday. Amen. Amen. Leo ni ile siku unafikanga unauliza hii Sunday ya leo kwani ilikuwa masaa machache. Nataka nimalizane na wewe mapema ukakule nzo. Hallelujah. Amen. Genesis 25 verse 21 to 23. Rebecca alikuwa tasa. Rebecca alikuwa mke wa nani? Isaka. Na Isaka alikuwa mtoto wa nani? Ibrahim. Na Ibrahim mke wake alikuwa anaitwa nani? Sara alikuwa tasa ama hakuwa tasa? Alikuwa tasa. Sasa wakazaa mwana anaitwa Isaka. Isaka alipotoka kwenda kutafuta bibi, akaangukia bibi tasa kama mama yake. Aha. Amen. Amen. Lakini alipongundua my wife is barren. Napenda vile huyo mzee alifanya. Alimuombea kwa Mungu. Aha. Na Mungu akasikia maombi. Leo tutaombea watu na Mungu atasikia maombi. Amen. Hata kama ni utasa ya kuzaliwa. Aha. Itasikia Jehova aliye hai. Amen. Anaitwa Jehova El Shaddai. Aha. The most blessed God. Amen. Kila kikiwezekana kwingine kitawezekana hapa. Aha. Kwa hivyo Rebecca alikuwa tasa. Bwana yake Isaka akamwombea kwa Mungu. Endelea. Kwa hiyo uh-huh. Isaka akamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Mimi leo nakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Amen. Vita yote unapitia ya tumbo yako. Aha. Ati kuna utasa katika biashara yako. Aha. Kuna utasa katika ndoa yako. Aha. Kuna utasa katika pesa yako. Aha. Na kuombea mbele ya Jehova. Amen. Utasa ukuachilie ukisema fire. Fire. Isaka akamwombea mke wake Rebeka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akubali ombi lake. Hallelujah. Amen. Si Mungu akubali ombi ambayo nitakuombea leo. Amen. Nasema si Mungu akubali hiyo ombi na ajibu leo. Amen. Inua mkono sema my Father, my God. My Father, my God. Answer my prayer today. Answer my prayer. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Naye Mungu akasikia maombi na akayakubali.
Unajua kuna kuomba na kuna maombi kukubalika. Amen. Ndio nasemanga there are issues uwezi ukajipelekea kwa Mungu. Sa, nani Rebecca si kwamba hakuwa anaomba, alikuwa anaomba. Lakini kuna level hapo walikuwepo asubuhi niliwaambia there are levels and then when you accomplish your level you get into the office. Amen. Amen. Office ndio ita one dimension kisongo. Ofisi ukete ya mwana sozo alikuwa ofisini wake. Si unaonanga watu anakuja hapa, hasa nimeenda Kenyatta, si nimeenda Makindu, si mimi nimekunywa hii. Akifika hapa namwambia leo utalala kama mtoto mdogo. Amen. Na inaisha tu hivyo maana mimi niko kwa ofisi. Wale wengine wako kwa levels. I pray for somebody today. Amen. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen. The lifter of men. Amen. Mungu akuinua kuweke kwa ofisi ya baraka. Amen. Hallelujah. Amen. Unajua ara waje niseme hiyo. Sasa ingine na ingi yangu na hasira haina maana. Waje tuendelee na the battle of the womb. Ni zao nena kile kidogo. Panaweza sipewe. Amen. Lakini Yesu ni mzuri. Unajua mimi napendanga vile natembea. Mimi natembeanga kama Jesus. Kuna mazaa Yesu wako kama na kondoo. Na kuna singine anaingia kanisani anakuja na kiboko, anataadika watu. Wale walikuwa jana niwaambia mwezi wa 6 nitaingia na kiboko hapa. Uwezi kwenda kwa kikundi na kitabu ya kuandika date. Yaiko manela yenge na kanisani nduka na notebook. Unja hizi uba. Nuka munzu ile mti naipo kwa wawe tebali kale. Mulea kuandika mabunde sone chao. Hii wiki ukienda nyumbani utasoma nini? Ama utasoma gazeti? Kazi yako ni kusomanga mafuriko, mafuriko. Hata ukilala unaota na mafuriko tu. Maana umejaa news. Na hizi hazikuangi news na kuanga bad news. Haziwezi kuwa good news kwa sababu unaangalia unaona hii hii angaletesu hii hasama. Ukienda kulala utaona wewe hata wewe unazama huko. Mkunyange na kalamu na Biblia. Na kama unjui vile inasoma unaambia mtu nisome. Amesema aje pastor. Amen. Na pia nikikuona unaongea nikiongea ni shida nyingine. Lakini kile ninajua these battles must end. Amen. Mungu akubariki Erastus kwa sababu ya sadaka yako. Any battles raised against your finances, I terminate them in the name of Jesus. Amen. Kwa hivyo anasema alipomuombea Mungu akakubali maombi yake. Ndio nilikuwa nasema kuna sehemu mstahili kujiombea. Unastahili kwenda kwa mtu wako kwa ofisi umwambie, hii tatizo nimeombea na isikii, utasema aje? Siana alikaa kwa madhabahu anaomba, anaomba mpaka hata nabii akamuliza, "Kwani leo umekuja ukiwa umetoa lock? Wewe utawacha ulevi nini? Kumbe si ulevi. Ah, oh, ni maombi hujajibiwa. Ah, toka uende. Next year a time like now." Hiyo ndiyo maombi unaweza ombeshwa na adui yako na anakuchekelea, anakufadhaisha, anakuweka wasiwasi. Lakini unahitaji mtu akuje akwambie this battle is over. Amen. Na kuna mtu leo nitaongea hivyo kwa anga yake. Amen. Wamekusukuma, wamekusukuma, umeomba, usikii kitu kinaendelea. Aha. Ninakutangazia chini ya hii neema. Amen. Ya kwamba next year a time like now. Aha. Hata wengine ni next week a time like now. Amen. Your testimony will manifest. Amen. Ushuhuda wako utaonekana na macho. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akasikia maombi ya Isaka, endelea. Rebeka akapata mimba. Rebeka akapata mimba. Mimba hiyo ilikuwa ya mapacha. Na mimba ile ilikuwa ya mapacha. Ya kwamba ni watoto wawili ndani ya mama moja. Endelea. Watoto hao wakashindania tumboni tumboni mwake mama battles, yao. Battles, battles of the womb. Watoto hao wakaanza kupigania wapi? Tumboni. Najua uelewe kile kinaendelea. Do you know this church spiritually is a womb? Na hapa kuna watoto katika hii madhabahu wanapigania kwa hii madhabahu. Amen. Kuna Isaka, kuna Yakobo, kuna Esau. Angalia mtu mwambie usikue Esau. Usikue Esau. Na usikue Yakobo. Usikue Yakobo. Do you know the many battles zile zinaendelea saa hii? Asiko nje ya kanisa. Siko kanisani. Amen. Amen. Acho ni hata wachai waliacha kuroga mapasta. Sasa pasta ndiye anaroga pasta mwingine. Amen. Amen. Mushirika hasa ndiye anaroga mushirika mwingine. Aha. Vita ilitoka huko. Shetani alijua atarusha kuchanganyikiwa hapo ndani. Aha. Wanaanza kupigana. Aha. Tumbo ni ya mama mmoja. Aha. Baba yetu ni mmoja. Aha. Vita inatoka wapi? Aha. Amen. Hallelujah.
Watoto hawa wakiwa kwa tumbo wakaanza vita. Nimekuja kusimamisha vita. Amen. Yule anaonewa atawachana na yeye. Amen. Mimi nasimama na yule anaonewa. Aha. Hautaonewa tena. Amen. Ukisema fire kitu kitendeke. Fire. Ndani ya huyu mama amekuwa tasa. Ndio sisi wote tulikuja hapa kutafuta Mungu, maana kila mtu ana tatizo. Lakini sasa tumefika hapa tumeanza vita nyingine. Battles of the womb. Aha. Kauwa webune ya mwana inya. Watoto wakiwa kwa tumbo hata hawana macho wameanza kupigana. Aha. Hata huyu ajui language ya huyu, hata ajui mimi ni mkamba ama ni mmoja, wameanza vita. Hii vita lazima ifike mwisho. Amen. Nakwambia lazima ifike mwisho. Amen. Sema amina. Amina. Endelea. Naye akasema, kama hivyo ndivyo mambo yalivyo, ya nini kuishi? Kama mambo yako hivyo, unaona sasa mama, because of that battles ndani ya tumbo yake, akaanza kujilaani. Ile nimekuambia inaitangwa battles from within. Azio na yakani kale ni tasa. Imagine ubikite bandu itumia wenga iko boss ya wau. I know my neno yazo na kakani yasi ndi boss ya wau. Aha. What are you talking about? Kalia mtu mind your own business. Mwambie. Mind your own business. Oh, ukisikia tunakupigia kalele, mind your own business. Don't curse yourself. Aha. Inuka hivi useme, ukiona ninarushiwa mawe mimi. Aha. Mimi ni muembe umezaa. Amen. Kuna kitu ninabeba ndio maana narushiwa mawe. Amen. Hallelujah. Amen. Mama akaanza kusema, I wish singebeba hii mimba. Battles from within. Zikaingia mpaka kwa watoto. Akaanza kulaani watoto wake. Wacha uone, twende letu. Basi. Akaenda kumuliza Mwenyezi Mungu. Akaenda kuomba Mungu akamwambia, there are battles in my womb. Kuna vita zinaendelea from within. What might be the cause? Naye Mungu akamwambia. Mwenyezi Mungu akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako. Kuna mataifa mawili yako ndani yako. Makabila mawili. Na kuna makabila mangapi? Mawili. Endelea. Atakaozaliwa nawe. Yatafaragana. Moja itakuwa lenye nguvu kuliko lingine. Mkubwa atamtumikia mdogo. Mkubwa atamtumikia mdogo. Siku... na mdogo atatumikiwa na mkubwa. Endelea tu, inamaanisha hivyo tukiendelea. Siku zake za kujifungua. Na siku za kujifungua zikafika. Zilipotimia. Rebeka alijifungua mapacha. Akajifungua mapacha, lakini sikiza vita vile inaendelea tu. Tangu siku ya kwanza mimba kuingia kumekuwa na vita. Unajua kuna watu wengine hapa sasa, wacha hata tutoke hiyo ya Rebeka na hao wengine. Tangu mama yako akubebe kulianza vita. Ndio unaona alianza kukataa kitunguu. Sijui sitaki kusikia so and so, sitaki kuona so and so vita. Na ndio maana mpaka wa leo there are battles you started while you are in the womb of your mother. In the name of the Lord Jesus. Amen. Every battles from the womb, they are losing you today in the name of Jesus. Amen. Johnson Muasha, kwa sababu ya sadaka yako siku hii ya leo, any battle from the womb is losing you by fire. Fire. Sawa, say fire. Fire. Kwa hivyo walipokuwa wanazaliwa, vita ikaendelea. Endelea hapo usikie vile kulifanyika. Siku zake za kujifungua zilipotimia. Rebeka alijifungua mapacha. Wa kwanza alikuwa mwekundu. Mwenye nywele mwilini mote. Wao nakana kozi wa kana nzuri. Yani guke na mabiyata mundu mwingi. Ano mama tiyo kati ya guya kati. Anga zaba na asia yini. Akazaa mtoto, maana vita ilianza huko mpaka ikaleta mapresha. Kana kama chua ibi na yo machuwe taini. Aha. Kuna watu hapa kiroho wako hivyo. Walitatizika siku za kuzaliwa. Ndio unaonanga kila siku tukuwaombea, mimi ni shosho saa zote. Lakini nimetumwa na Mungu nisimamishe hiyo vita. Amen. Na mimi najua kile nakwambia siku ya leo. Amen. Tukimalizana next week hapa tukutulie mafuta. Ah.
No more ancestral battles. Amen. Every battle from your ancestors, we are stopping them by fire. Fire. Mmoja akazaliwa akiwa na manyoya kila mahali na ni mwekundu. Kana katune. Nini is brown? Katune baki ene kendo kenge. Aha. Ehe. Hivyo wakamwita Esau. Ehe. Wapili alizaliwa akiwa ameshika Esau. Do you know the meaning of the name Esau? Do you know? Umunde nonenge omwaka. Wachimwa nganga okuli Esau maanisha ari. Nangonga mye anybody, ngonga mye andwe kumi. Tizao. Nuno nonenga omwaka. Umunde nonenge kino kita omwaka. Andi kabu omwaka. Eka mangwa Sunday in the past. The meaning of the name Esau. From the description, vile mtoto huyo ako ni mwekundu na ako na manyoya. Alafu akasema kwa sababu ni mwekundu na ako na manyoya, wacha tumuite Esau. Nimekupatia leakage. Usikose jawabu Sunday. Aha. Wapili naye akazaliwa anaitwa Yakobo. Wapili alizaliwa akiwa amemshika Esau kisingino. Kana. Kana baito. Nanu unajua ni unabii Mungu alisema ni mataifa mawili. Huyu mdogo atakuwa mkubwa wa huyu mwingine. So Jakobo unabii ulipotolewa akajua sasa huyu jamaa akitoka mbele lazima nimshike, vita ikaanza. Aha. So hata hapo mbele huyu Yakobo akija kubadilisha urithi achukue ya Esau, ni kitu ilikuwa imeanza from the womb. Ndio maana unaona familia nyingi yule mtu mdogo ndiye anakalia wale wakubwa. Mna niangalia aje na mnajua hiyo kinyo kweli. Aha. Kalasi bondi wakamepenya. Aha. Yule mkubwa anachimbanga mitaro kwa yule mdogo. Aha. Battles from the womb. Mm-hmm. Kiambia ni hiyo mno mundu waneni ondato. Na unabiwe ya nea. Atika mtoto mkunga na puruta. Ini nosuku maazi ya ye mna nosuku mete. Kupepe jamaa ingine onde niye kwa zasi oke. Ini nona kabisa gundo keilewe. Mame mae wananasi. Push! Jobush mtoto atoke nasikia ni kama kuna nawe huyu ameshikwa anasema nimeshikwa mguu. Eh, nimeshikwa nasi. Kimeumana huko nyuma. Imagine uko hapa na unapigana vita za aina hiyo. Aha. Unasema nataka kwenda mbele na kuna mwingine hapo nyuma ameshika wewe. Aha. Atakuachilia leo katika jina la Yesu. Nakwambia atakuachilia leo. Amen. Inua mkono sema naye nishika mguu. Ananishika. Ndio nisiende kwa hatima yangu. Ndio nisiende kwa. Aniwaachilie by fire. Aniwaachilie by fire. Na ndio unasikianga watu wakiwa hapa hivi wanakanyanganiana sando. Aha. Yaani mkini yake sando aenda embola. Ulo kukinia umundu tu kwa mkina. Aya. Tutakanyanga yeye. Amen. Sema fire niendelee. Fire. Mama kwapo ni kusukuma sukuma. Mama amelia. Mama ona wazee wote ni ile kuma za hata twende za 14. Aha. No maskuma waenda mbe ungikushia ito. Aha. Meza umwita msioka ndo mwana hata kusioka kuta kwenda kwake. Aha. Kumbe msioka ikitoa sokwa. Aha. Battles from the womb. Unajua naongea na ulimwengu wako wa kiroho. Kuna mashetani when you want to be bad. Unaona kuzaliwa kwa anga ya biashara inashika wewe kisingino. Unataka kuwa muunduma inakushika inakuvuruta. Unataka kuwa msomi inakuvuruta. Haitaki ukizaliwa kwa anga yako. Any demonic exchange. Wabadilishani wa kishetani. Wanaokubadilishia. Unataka nzuri wanakupatia mbaya. Leo tumekuja kuwakamata. Wanaobadilisha watoto wako. Ati wakimaliza form 4 wanakuwa useless. Huyo anawakamata na mkamata. Baya. Nasema mahali alipo anakamatwa. Baya. Yule anakukamatianga pesa. Wakati wa kununulia pasta gari. Nimekuja kumkamata. Baya. Tuseme fire. Sema fire. Fire. In the name of Jesus. Yakobo, Yakobo, kwa nini unasumbua brother yako mkubwa? Aha. Amen. Amen. And you know what is happening? I'm talking to you, I'm talking to the realms of this church. Naongea na wewe na naongea na anga ya hii kanisa. Utapata ya kwamba those who got born again yesterday, they are fighting those who got born before them. Aha. Kwa just statement Yesu. Alama atatange iwe so. Jimalikie kuokita. Alama atange iwe tene. Aha. Na kungene vice versa. Alama atange iwe tene. Malikie kuokita ohama seye. Aha. Ndiyo nakuambianga kuna wahubiri wa sambali ngapi?
nabii mzee na nabii kijana. Aha. Amen. Amen. Nabii kijana akianza kutabiri mzee, nabii mzee anamwambia hata mimi ni nabii, Mungu amesema kula. Aha. Nabii kijana amesikia Mungu akimwambia usikule hata usikunywe maji. Mm-hmm. Ukiweza kutabiri toroka. Nabii mzee anamwambia hata mimi Mungu amenitokea akaniambia ukule chips. Aha. Wanashika nabii. Ndio nilisema mimi sina ushirika na mapasta. Amen. Ah, kwa sababu ataanza kuniambia Mungu apitiangi hapo. Aha. Ndio nifuate njia na hakuna mahali wameenda. Aha. Aha, nilikataa. Mm-hmm. Na si maringo. Nilisoma na huyo nabii kijana. Mm-hmm. Akwatiwa yeye ndo songa yeye waitoje. Ila waiye nabi kamusi. Haiwone mnambo nziani. Mm-hmm. Ndio nakwambianga ukikuja hapa mind your own business. Amen. Wacha na jirani yako ati anasema nini? Atakupotosha ama akupeleke mahali pengine. Aha. Ukifika hapa sikia Mungu anasema nini. Tukimaliza ibada shika mguu enda nyumbani. Amen. Lakini na hakumoni uomwa na ilanza azi yako. Nenge majuma mbao. Wambo ya mayo bao itabia ndiye mamuma kanisa sumwewa na mwewa mundu wangu alimweta akuyasa by the way no wewe. Aha. Umepandiwa imetolewa kwa njia hata hujafika nyumbani. Mhm. Ah, acha tuachie hiyo. Ni twende hapo. Zinaitwa battles from the womb ama of the womb. Mm-hmm. Walipigana mpaka huyu mwingine akazaliwa. Na hiyo ndiyo ilisababisha kutoka hapo Esau akabaki kama mtu useless na Yakobo akaendelea kuinuliwa. Mhm. Sikia another scripture very powerful. Ezekiel 16 verse 1-6. Zinaitwa vita za tumbo. Nitakuonyesha matukio ambayo huwa inatukia mtu akiwa kwa tumbo ya mama yake, zinaweza fanya apigane hii dunia forever. Some of the life events that took place or that might have taken place in your life and they are causing you to suffer today. Uh-huh. Kuna vitu zikitendeka hata wacha ukiwa umezaliwa, ukiwa kwa tumbo ya mama yako, zikifanyika mahali huko kila kitu kinaharibika. Mm-hmm. Amen. Amen. Ndio nasikianga tunaambia wamama, ukiwa mjamzito ukifikisha miezi 4 ama 5, wacha hii story ya kwenda kila mahali. Sasa hiyo tumbo inakuanga ionekani. Mm-hmm. Na ukiona hasa imeanza kuonekana, tulia kwako. Lakini mwe ni wao sikuanza angule ni mwe ndio nono kima yuko kwa tanga mayuma ni amani. No hadi mwe kwanza sisi la ai kwa tanga tu hizo ya moyo hapa hata hizo so like ya kimbe kwa chama. Ndio wa mama wengi wanakuanga na matatizo wakati wako na mimba. Mhm. Kwa sababu hukuambiwa wewe sasa unaendelea hautasumbuka tena. Amen. Wa mama wa hii madhabahu. Aha. Ukisikia kamefikisha miezi 3, miezi 4. Aha. Watu wanaanza kusema kaa nyumbani itakuombea. Amen. Kabisa itakuombea kabisa. Amen. Jina lako nitaiweka kwa madhabahu mpaka ujifungue. Amen. Hallelujah. Amen. Na kama kuna mahali utaenda basi ikue ni kanisani. Mhm. Ukimaliza kanisa ingia gari yako waenda nyumbani. Amen. Ambia mtu mwambie niko na gari. Niko na gari. Nikitoka hapa nitaingia kwa gari yangu. Nipandishe vioo. Pandishe vioo. Aniende. Aniende. Mtu mwingine alikuwa anasema pasa niliota ile gari yako umenibeba, nikamwambia endelea kuota. Siwezi kukubeba. Si ukiwenu. Aha. Pasa niliota haki uko na gari, niliota umenibeba, nikamwambia ota tu. Wewe kaanga hapo lakini kukubeba. Ha? Aha. Watu huku ni wengine wanakuanga na maroho. Aha. Unambeba kwa gari yako, anainamisha kichwa na anaweka nyimbo TikTok. Okay bwana, gari bina hey, kama ndo kai. Eh. Hey. Okunita kana ngali ni yako. Ndika kwa mundu. Kwa ni yona anaye, onayonzi yani. Zii poti lakini ndiyo kukua. Amen. Makopi ke level ya ukua ningali. Amen. Angwe makuwa hiwa nena atabi kaba haba salivole. Na kwa tonu nungu atana likangali. Wandia matabi kubunga thambia. Wenda mawe. Aha. Wetembea na mgu. Aha. Reto mchanganyiko maalu. Na nzuri. Amen. Sasa ingine ukibarikiwa na Mungu acha hii kelele yako. Mm. Amen. Amen. Mwingine alikuwa ananichekesha juzi akaniambia unajua mtu alinibeba na gari. Hivyo nilipofika nishuke akasimamisha gari nikampatia pesa. Hakuwa na change. Nikamwambia siukate ile yako. Akaniambia sina change, wewe shuka. Akajaribu kukatalia anaume si ushuke ama niende. Sasa unajua uwezi kataa. Gari si yako, ushabebwa. Kabalansi unataka ya nini? Wewe enda vile ulitoka. Aha. Sasa akaenda alikuwa anatuambia mtu alimkasirisha sana. Mm-hmm. Na usifikirie ni pesa nyingi, ni 50 bob tu. Aha. Lakini kwa huyo mtu 50 bob ni pesa nyingi sana. Aha.
Na hiyo inaweza kuwa ilisababishwa na battles from the womb. Nilikuwa nasema hivi, my point ilikuwa ukibeba mimba wajana hii kwenda chama, kwenda huko urasho sijinga ngone mwito na ku angi mawe waku kwa hai mumu itu angani mando waende iye neza hai hindi kwa hii mwito kino kima alomana ujimabu mwana itulu manu iwa mwana ndenzi yani mwana ya ute nanu iwa oneto yemekwani jisini inena na ulakini nga ina utegi. Amen. Battles of the womb, you can escape some of them. Mm-hmm. Zingine unaweza ukaepa. Tulipewa akili ya kutumia. Amen. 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 Tulikuwa wapi? Ezekiel 16 verse 1 to 5 to 6. Neno la Mwenyezi Mungu linijia. Wewe mtu, ujulishe mji wa Yerusalemu machukizo yake. Ujulishe mji wa Yerusalemu machukizo yake. Uambie kuwa, na uambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu namwambia Yerusalemu. Endelea. Kwa asili wewe ulizaliwa katika nchi ya Kanaani. Ehe. Baba yako alikuwa Mwamori. Endelea. Mama yako alikuwa Mwiti. Ehe. Siku ile ulipozaliwa, the day you were born. Hapo ulizaliwa ndio kuna shida. There was a battle of the womb. Siku hii ulizaliwa kuna tatizo ilifanyika. Nataka nikuonyeshe mambo kama 12 ambayo inaweza tendekea mtu ilete vita za tumbo ya uzazi. Are you ready for that? Yes. Number 1. Battle of the womb inaweza sababishwa na the person who received you at birth. Yule mtu alikupokea ulipozaliwa. Unajua wakati wetu mimi mahali nimezaliwa ama my age. Watu wangu wanazaliwa hospitali. Tiwa. Hayo ndio ndio kutaza kwa hospitali. Hata niondoa nje wanapata kama wazi ya hospitali. Tu ndio sasa yemos. Yes, ni mwazi. Yumo waza wanando meta wa sija. So unaweza kuwa ile siku ulizaliwa yule alikupokea alikuwa mchawi. Na kwa sababu kuna tumbaku huwa wanakunywa na akikunywa kuna vile roho inamuingia anaanza kuongea. Ile siku alikuchukua akasema, "Ai kama wazi au maenda." Ni wako banda beba wao mbangu wako. The person who received you at birth anaweza sababisha uendelee na battles of the womb. Am I helping somebody? Yes. So munduso okwati umas vitali. Ah, this vitali. Huwa asiyewe. Bona na Yesu asewe chune chango. So matatizo wangu wanaiki mabana ba ni dino achone. No wanda kila bando enda asia moibe zangalekwe na malondo ngalekwe. Na isa kwa asia. Ona ndo amaele kana asia mbui na malondo asewe ba chuoni. Sinaitangwa battles of the womb. Lakini Jesus is superior. Amen. Uwezi ukamweka pande ya kushindwa. Yesu hako juu ya wote. Amen. So mtu yule alikuchukua ulipozaliwa anaweza kuwa anasababisha battles in your life. Angalia mtu ukiona anataka kulala, chukua kitabu mpepetee alale vizuri. Mwanamu ndo kwenda kama mbubu yenze yako mepiu. Tukaa mwezi hata minaka. Number 2, the words that were spoken at birth. Ile maneno ya lineno ulipozaliwa. Ndio nimesema mtu anaweza akakuzaa hivi. Unasikia Esau alipozaliwa wamesema ya kwamba alikuwa na manyoya na alikuwa mwekundu na wakasema kwa sababu ya hivi tumuite Esau. Utakuja kubata ya kwamba jina Esau inapigana na baraka. Maana aliitwa kulingana vile alikuwa. Kuna wengine ile jina ulipewa. Ulizaliwa 2 hours umekojoa. Eto kemeu. Munyivya. Mwitecha. Kamene, nunu kumena. Sasa, the battles ilianza na ile neno ilitamukwa ulipozaliwa. Kuna watu leo masaa yao ya kuondoka. Ishafika. Amen. Siwezi ongezo vitu from blues. Somebody somewhere God is settling your case. Amen. Number 3, the place of birth. Ni wapi hapo? Hapo ulizaliwa ni wapi? Wengine walienda kuzalishwa kwa waganga. Wengine walizaliwa hapa, karubu iko hapa. Inyangea wa munenge au kinikana milo ile ndio managala kende tumo sosole mwana ume. Anyoe ya mwana wa bwana. Inyaka mene ndio mwewe aja. Emma, ona zitale maito wanga wasindani. Si mbaya lakini to some extent the place mahali ulizaliwa ni wapi
Sinimekuambia Yesu alizaliwa wapi? Orini. Na akisema siku ya mwisho nitakapokuja nitaweka kando mbuzi, nitaweka kando. Na zii mbuzi anaongea, anaongea zisi, maana mahali alizaliwa ina determine tutaendelea na kuitwa nini. Ulizaliwa wapi? Hospitali ama home? Osi. Nyumbani. Leo tukiomba uombe na nguvu yako yote. Maana hapo ulizaliwa ni wapi? Anasema wewe ni muiti, mama yako ni Mwaroni na mulizaliwa Kanaani. Kwa nini Mungu anasema Kanaani? Kwa nini akuwe specific mahali, the place? Because he wants us to deal with the environment. Amen. Ndio maana ni very very dangerous kuita mtoto kulingana na situation zile zinaendelea. Nisikia wengine wanaita mtoto Dennis Corona kwa sababu alizaliwa wakati wa corona. Mwingine anaitwa jina ya mtu fulani kwa sababu ndiye alikuwa mfalme, unamuitanisha na yeye. Ujui huyo mtu ana madhabahu inakaa aje. Unaingiza mtoto wako kwa vita nyingine haina maana. Battles of the womb. Number 4. Another thing that can bring battles of the womb inaitangwa demonic dedication that might have been conducted in your life. Demonic dedication inaweza ikafanywa kupitia nini? Number 1, jina. Number 2, celebrations zile zilifanywa. Unajua kuna watu wanapozaa watoto wanawekanga mi sherehe fulani. Alafu andi fulani ama shosho fulani ama nguka fulani anakuja anachukua mtoto anamnenea. Celebrate inakuwa dedicated to those altars. Hiyo inaweza fanya mtu akue na battles of the womb. Angalia mtu mwambie leo natoka. Leo natoka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Number 5, destiny exchange. Kuna watu ile siku walizaliwa, kuna ubadilishanaji wa kishetani uliendelea. Hao ma midwives wanachukuanga watoto wakizaliwa, wengine ni waganga. Si unasikia Yesu alipozaliwa mama juzi walikuja na the wise men, mama juzi walikuja kutembelea mama mwenzao. Walipoangalia wakasema huyo ni mfalme. They knew. So chances of that exchange are very high. Huyo mtu kumalishiwa, hiyo anga iko juu sana. Kula mtu mmoja alikuwa anaombewa maana. Na no, si kuombewa, ni mtu wa kanisa alijifungua. Kwa hivyo wazee wakaitana, kasema twende tukaone so and so mke wake amejifungua. So alipoenda kwa hiyo nini, wakaanza mjadala hapo nje. Hapana, hapana, wewe nirudishie. Hapana, wewe ile siku nyingine ulichukua nyingi. Akaulizwa na watu, ni nini kinaendelea hapa? Acha na sisi kitu yetu tunasolve hata. Ati wanapigania nyota za mtoto. Mtoto alikuwa na nyota sijui 7, huyu ameenda na 5 na alikuwa achukue ndogo, maana ile nyingine yeye ndiye alichukua nyingi. Unajisikia hiyo story mahali? Si unisikia? So wakapigana, wakapigana, finally wakasema hapana, amezoea kunifinyilia. Juzi alichukua nyingi, leo anachukua anataka ni nini hiyo mnachukua? Akasema wacheni tuwaambie ukweli, sisi huwa tunaenda kuchukua nyota za watoto wakizaliwa. Sasa tumefika hapa, huyu mtoto tumekuja kuona leo ako na 7. Sasa huyu akachukua 5 akanibakishia 2, na juzi ilikuwa kwa wazee walitandikwa na watu. Maana ya exchange. Amen. Amen. Wamama hao wawili, First Kings 3:16. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa mama wawili nyumba moja, walikuwa malaya. Mmoja akajifungua leo, mwingine akajifungua kesho kutwa baada ya siku 3. Alipokuwa amelala akalalia mtoto akafa, na akachukua huyu amekufa akawekea yule mwingine. Yaani exchangers. Kitu inaweza kuwa ilitendeka. Hata reality hospitali. Ndio unaonanga mtoto akizaliwa anawekwa kwa kitu kanaandikwa jina yake. Maana kuna mtu alikuwa anataka msichana na akajifungua mvulana. Kwa hivyo anaweza chukua huyu wako ajiwekee. Unajisikia watu wamebadilishwa watoto hospitali? Yes. Yeah. Si kitu ati unaona ni hivi hivi. Wengine wanakuanga wanakimbilia nyota ya huyo mtoto. Na kuna mtu anko hapa maybe leo anajipatanga yeye ni baba yake anaitwa Mutua. Lakini baba yake ni Omondi. Ali exchange wao si. Unaonanga unamwona bwana hedha ile njaluo. Baba ana medium. Ukaze mbona ile ile tatemu ukamba. Lakini yeye mukamba. Hakuwa ni battles of the kwani hii story naongea, mjaiona hizo vitu nyinyi? Umeona? Chances are hizi vitu ndio zilitendeka. Na ukikosa kuombewa utakaa maroho, maroho ni ya western lakini mwili iko eastern.
Ndio utaona utakaa tu mtu akuhangaika hapa na pale. Sema sio mimi. Sio mimi. Number 6, evil namings. Inaweza leta battles of the womb. Luke chapter 1 57 to 60. Luke chapter 1 verse 57 to number 60. Battles of the womb. Evil namings. Ni watu wangapi tumeombea hapo ukasikia mastori? Atupatie jina yetu, atupatie. Kama anataka kutumikia Mungu aturudishie jina yetu, maana hii jina si yako, hii jina ni madhabahu yao. So utakaa maisha ya battles, unapigana na wao. Inua mkono sema mtu yeyote. Mtu yeyote anadai baraka zangu. Anadai baraka zangu. Akitumia jina walionipatia. Akitumia jina walionipatia. Leo tunawachana. Leo tunawachana. Mtu aseme fire. Fire. Na hapo ndio huwa tunaambia watu, please dedicate your name. Jina hii yako iweke wakfu kwa madhabahu. Na usifanye leo na unaacha. Endelea mpaka ufike mahali upite level ya watu wa kwenu. Sasa unaweza ukaachia hapa. Lakini dedication zile zinafanyangwa hapa nyingi ni mchezo tu. Hata huyu mtu ajuangi kile anafanya. Anafanya dedication ya jina. Alikuja hapa akabahasha tu, ameweka vitu hapo ndani. Anaweza sifu. Amen. Man, according to him or her, anasaidia huyo pastor, anamuombea. Mapasa wanasaidia yangu na Mungu. Amen. Amen. So ukijipata unaitwa kama wao, hiyo kitu lazima uifanyie ibada every now and then. Every now and then, because if you don't do so, watakuwa na huja kwa na wao wako na gharama kubwa kuliko wewe. Kama uliitwa kama babu yako, hiyo miaka alikaa yote alikuwa anatumikia madhabahu yake, wewe uko na miaka 30. Kitambo uchallenge hiyo madhabahu, my friend, you need to work at. Sisi kama kuna mtu anasaidika. Yes. Number 7. The first food you ate at birth. Ile chakula ya kwanza walikupatia ulipozaliwa. Inaweza sababisha uingie kwa battles of the womb. Huyu acha nikuzaweka logo. Mundo wa kiumati. Huyu atawa baandaka na kichwa. Ati kwa sababu yako na kiumati unampatia kapombe kadogo tu Guinness. Guinness. Hata mama akiwa na hiyo kitu inamuuma unasikia. Aendewe ngini sindi inatoanga hiyo. Na kwa sinusia kini, lakini masatani maiku ya ngini sinionze yo. Wanyo ngini simana eonga chao. Kwa kwa ngini sinu. Sasa wengine yako hapa tunasumbuana wao. Si kupenda kwa mama yao ndi alimfidi hicho chakula. Ndi unasikianga mama akijifungua. Kuna chakula unasikianga usikule hii. Kula hii. Si unasikianga hiyo language? Yes. Kuna sababu wapendo. Wachana kuona anga ukohombele. Anye, na, unge juice. Lakini dunia Mungu atusaidie. Lakini wengine ni shida. Amejifunga hata ajamaliza wiki mbili. Niambia no, no manga au toisio ba. Toisio, wewe na simu ile. Toisio. Kana kuka kwa ataweke busa busa. Nunu kambo ya liumu letu. Juku mwe waonja kana mye yanara. Na ndatu. Lakini tuwa akamba. Hai, kwa yumeka akimoso. Ya mweta hakwanyo na disa tanaye namba. Nukoneta nili hako wa sabanu ndongi. Anuma kitu ni asamu no. Mita na nengwe namba. Oh yes, nundete, nundu no niende. Hallelujah. Amen. Kitu ile ulipewa ukiwa mtoto. Inaweza kusababisha ukae kwa taabu nyingi sana. Amen. Amen. Niachie hapo drone. Ndio unaonanga ni vizuri sana mtu kubatizwa. Na napewa meza ya Bwana. Lakini ibada ya meza ya Bwana kuna watu hata hawajui kula hata moja. Na sasa tutairudisha Friday. Amen. Tutaitoa Saturday tuweke Friday. Ndio usiwahi kula. Uhangaikie hapo ufike mbinguni ukiwa umechoka kabisa. Maana hutaki kusaidika. Ulipewa hiyo, tukikwambia kuja ukule hii ya Yesu alituachia utaki. Sasa tutakufanyia aje jamani? Ama tukulije nyumbani tukuletee huko. Basi wao wanga alindokoka kwa kanisa mzee. Oh. Mizangwe kamisi. Misa tuiki ya baada mizani. Amen. Number 8. Demonic markings. Alama. Si unasikia hiyo story tulikuwa tunasoma ya Esau na Yakobo. Walipozaliwa kuna moja alifungwa uzi. Ndiyo atofautisha na huyu mwingine. Sasa wamesema huyu ni mwekundu. Na kuna manyoya. Na bonde wanamweka alama. Sasa alama ni ya nini? Si tunajua huyu ana manyoya, huyu mwingine hana manyoya. Huyu tumemfunga, inaitwa demonic mark. Alama ya kishetani.
kuna wengine wako hapo wako nazo. Mm-hmm. Waliwekwa na yule aliwaweka anajua nilimweka alama. Uh-huh. Inua mkono sema kila alama ya kishetani. Kila alama inaoniletea vita. Inaoniletea vita. Ninaposema fire. Ninaposema fire. Ifutike kufutika. Ifutike kufutika. Sema fire. Fire. In the name of Jesus. Number 9. Evil service that was conducted. Wengine ni ibada ya kishetani. Ibada za kishetani kama gani? Hiyo nimesema Luke chapter 1 verse 57 to 60. Yohana alipozaliwa wakaleta karamu. Alafu alipoweka kalamu wa karamu hiyo. Karamu ama kalamu? Ndio hiyo. Hiyo umesema. Sasa wakasema sasa hii sherehe ni ya kutahiri yeye na tumpatie jina. Kuna wengine walifanyiwa sherehe tu. Kukamwangwa kuku damu, kumwangwa mbuzi. Alafu hiyo damu ikamwangwa mahali kwa madhabahu ya kifamilia. Ndio huyu mtoto asipatwe na hiyo. Ndio asionyeshwe cheni na kaonwe cheni. Amen. Kasherehe fulani kalifanywa. If there was a demonic conduct service that was meant, was performed, ama conducted during your birth, it might be affecting you today. Mm-hmm. Sherehe hizo unazianga za kifamilia. Mtoto wako akizaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mtoto wako akizaliwa, ile kitu unazaidi kufanya ya kwanza tu hivi, hata ile siku unaenda hospitali, enda na sauti ya mchungaji. Mm-hmm. Tumetoka tumeenda hospitali, tamka neno. Anatamka mtoto amejifungua, tumepata mtoto, ananenewa baraka kabla mtu mwingine aongee. Mimi nafanyanga hivi watoto wangu wote, akikanyanga hivi wa kwanza ndiye akunenewa na mtumishi wa Mungu, lakini hao wengine wawili. Mm-hmm. Kutoka dei ya kwanza tukijua ameingia dhabihu. Kikianza kuumana, dhabihu. Tukienda wasi, dhabihu. Tukitoka, dhabihu. Na kabla umushike, anashikwa na kuhani. Amen. Lakini wengine, oh my God. Kitambo hata ashikwe na pasta, hakuna meno. Lakini kijijini hakuna mtu hajawahi shika yeye. Mm. Na hapo ndiyo matatizo ilitoka. Uh-huh. Mnakasirika bure tu. Battles of the womb must end. Amen. Tutaomba na Mungu atasikia maombi. Amen. Sema amen. Amen. Namba ngapi? 10. Curse spoken upon a person's life at birth. Laana iliyonenwa. Kijana huyu hata alikuwa na yeye hapa ni mchungaji. Akasema mama yake alikuwa anaulizwa na watu akiwa mjamzito. Hizi ana usiye tu. Ukai naye ngai mudhanga. Ah, watoto unazaa wengi hivyo utakuwa unawapatia mchanga. Laana inanena. Amen. Amen. Wengine matatizo ile wako nayo ni maneno yalinenwa walipozaliwa ama wakiwa kwa tumbo za wazazi wao. Si unasikia huyu mama ameenda kuomba, Mungu akamwambia ni mataifa mawili iko ndani yako na huyu mdogo atakuwa mkubwa kwa yule mkubwa. So hiyo maneno ndio ina control Esau, apende asipende atatumikia Yakobo. Mm-hmm. Na ilikuja kufanyika hivyo. Sasa huyu aliambiwa maneno kama hayo, ikafeba mmoja, mwingine akaonewa. Je, wewe haukuwa na mtu ndani yako mwingine? Ulikuwa peke yako. Mtu akasema, "Hai, hii watu wa kwanza au?" Maana akaona wazee. Sasa unaona unakaa maisha ya kuhangaika na hakuna mtu amaisimama akanena kwa anga yako. Mimi nasimama siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Mtu yote alilaaniwa akiwa kwa tumbo ya mama yake. Leo hii ninaposimama kukuombea, hiyo maneno inapotea nguvu. Mtu akisema fire. Fire. Hiyo fire ni kidogo sana. Fire. In the name of Jesus. Number 11. There might be a stealing that took place. Kunaweza kuwa na wizi ulitendeka wakati ulizaliwa. Hosea chapter 12 verse 3 to 4. Inaweza kuwa kuna wizi kama hii iliendelea hapa. Alishika yeye mguu akavuruta yeye wizi. Ndiyo arudi huyu asaliwa. Unajua hiyo story hatukumalizia. Unajua alivutwa akarudi ndani. Cha ukweli ni vile alikuwa amefungwa kaukamba hapa. Aliporudi ndani yule wa nyuma sasa akatoka. Mabili alipotoka akasema huyu unola umia na ashoka. Kamokanda no kawa. Kiki itawa kitaiki. Stealing took place. Ula waambe atungwe tina. Any demonic exchange that was conducted, mm-hmm. we are going to nullify it in the name of Jesus. Amen. Sema amen. Amen. Na namba ya mwisho, rejection actions ama activities that were done during your birth ama conception. Kuna wengine hapa, mama yako alipo tungwa mimba,
na akaambia mwenye mimba alimwambia huyo si wangu. Ulikataliwa siku ya kwanza. Okay, amyanuzi ndungu wa wewe. Ngaini toto ndika amgula alikana chao. Alikana chao. Chao. Ni mara ni mdo yao. Bidi yako au ndile wivu. Nicho kimuona unakataliwa tu. Unakataliwa. Hizo vitu zingine unasikianga watu wakiongea si nzuri. Amen. Amen. Na usione kama ati hazina nguvu, ziko na nguvu maana uja challenge. Mm-hmm. Zitaisha nguvu kama uta challenge. Amen. Hallelujah. Amen. Usicheze na hizo maneno unasikianga watu wakisema. Hata wengine mtu anabeba anasema hasizi baka taku yebuye munini mono. Kana kuma ethe akakete kila nikaambia bando beba mbuku. Kwa maana kana very innocent. Mm-hmm. Ni vizuri sana kufanya dedication. Amen. Namba ya mwisho ni scripture ambayo tutaisoma kitabu kile cha Jeremiah chapter 20 verse 14 to 15. Nataka usikize hiyo scripture ndio tuingie kwa maombi. Nimesema leo utafika nyumbani uulize leo ni Sunday ama ni Monday. Na kuanzia leo kwenda mbele nitakuwa namaliza ibada saa 8. Kuli kanisa asta kama ni saa 8 baada ya ndugu. Are matangazo. Ya Yesu. Amen. Na mimi ndio naizi yate. Kuna taarifa sikuwa nimewaambia. Nitangaza tangazo ambao sikutangaza mke wako. Ile tangazo ya jana. Sasa aliniambia nisitangaze tena. Mimi nataka kuitangaza kwa sababu ulikuja hii kanisa lini? Kwa mfano, uko na miaka ngapi? Kaa tu chini. Kaa chini. 2017. Ulinikuta nikihubiri. Ulipata nikiwa pastor hapa. Nilikuwa nahubiri. Kuna siku uliona ninahubiri nikiwa nimerarukiwa na nguo. Ama nikiwa sina kiatu. Wakaangia tena okay 2016. Na wewe? Halo. Kwa ndo mimi hata mwaka wewe waka wengi. Waka okay. Wewe ulikuja lini? Haya nika okay. Yule alikuja hapa 2014 mkono juu. 2013 mam Francisca mwanangu. Wakati ndio watangi wao mwako studio wa Kings Lab. So my point was I don't care ulikuja lini, wewe ni wa hapa. Lakini ukifika hapa mimi nisikusumbue. Kwa sababu ulinipata wapi? Sasa mimi nisikusumbue na mizigo yangu niwache nayo. Mm-hmm. Ile yangu uwezani nayo usianze kubeba. Mm-hmm. Maana itakuchokesha bure. Mm-hmm. Faraiza asipiwe. Amen. Shush. Zile vitu nilipata nazo, zile upendi wachana nazo. Zile unapenda chukua hizo. Haleluya. Amen. Tuko pamoja kanisa. Yes. Hiyo inaitangwa modhali. Kuna yule anajua kile nimesema. Kuna yule anauliza sasa hiyo ni ya nini? Wewe wachana nayo kama unjui wachana na. Nayo. So, nasoma scripture ya mwisho nilikuwa nasema tutakuwa namaliza saa 8. Ndio uende nyumbani. Amen. Amen. Na next month tutakuwa tunahubiriwa kila ibada tunaambiwa pokeeni baraka na msitu wange sadaka. Mwezi wa 6 yote hakuna kutoa sadaka. Anaweza sio? Amen. Nika na Yesu si akunde tasia sio wango dikuitethi. Ukezo ndedia ulo nikuitethi. Yesu atatambika angiwe that yeye mtangazo ni kazungu nasema mwezi wa 6.
yote. Nimefungua watu hapa, nimetabiria watu hapa, kazi yote ile ambayo nimefanya hapa, nimeenda mikutano na pesa yangu. Mtu anasimama anasema hivyo. No, let this person be a lesson to those who are trying to joke with the men of God. Amen. I'm telling you, utaona watu hapa wanachanganyikiwa. Mm-hmm. Na si wengi, ni mtu mmoja. Amen. Ni wale wengine wasome somo. Amen. Unaona hiyo rada, tukanyangia hapo ama nitulize kidogo? Nyangia hapo. Nikanyangi hiyo line. Yes. Hata ujui kile unasema, unafanya kusema kanyanga. Niwe naona ndo lazia ndo banga za I pray na kitu kinafanyika. Ni tuliandui ngine na yenenge cha mtete nago. Mimi nakupatia hii wiki. Kama unajua kuna mahali ulinisema negative, ukuje kwa ofisi yangu. Unipigie simu ama uniandikie message uniambie mimi mchungaji. Mimi brother, kama kwako mimi ni brother. Kama mimi kwako ni mtoto wako, mtoto wangu, nisamee. Tuachie hiyo story hapo. Ukikosa kufanya hivyo, kwa shauri yako. 7 days kutoka leo mpaka Saturday, usinipigie simu Sunday mpaka Saturday. Useme hiyo mimi sikujua. Mimi niliongea sikujua kama itakufikia. Uzuri wa Mungu ni mmoja. Hakuna kitu naweza sema kinyume na hii madhabahu ikose kufika kwetu. Yaani anatumianga watu ambao una, hata wenye hawezi wakakudanganya, wanakuambia ni ukweli. Hiki kitu mimi niliambiwa na so and so, hata tulikuwa mahali fulani, hata naweza muita hapa saa hii. Unafanya kusema badala ya tufike hapo, wacha tuachane nayo. Lakini sasa si imekuwa too much. Amen. Amen. Inua mkono juu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nisamehe. Nisamehe. Sitaki vita na wewe. Sitaki vita na wewe. Sasa kama mtu wa aina hiyo alianza vita akiwa kwa tumbo ya mama yake na arudi aanze nyingine na mchungaji, huyo mtu ataona mema kweli? Hapana. So hizo kama mshenyeo unasikia kanatembea hapa sivyo sivyo. Wewe acha na hizo story. Mind your own business. Na kama huta mind your own business utajiingiza kwa matatizo. Na mimi sikutishi, nakwambia kitu najua. I know what happens. Nimeona watu walikuja hapa. They tried what you are trying to do. They tried. And even they had access to even our personal lives. Sasa wacha hata hapa kanisani. Wengine walikuwa wanaingia mpaka nyumba zetu. Huko kila mahali. They were trying to see. Walikuwa wanajiona wako na uchawi nyingi, uganga mwingi, wako na nini, wanajua Tanzania. Lakini they ran, they ran away wakatuacha tu hapo. So hiyo mchezo unajaribu kufanya uwezi. Uwezi utachanganyikiwa mapema. Sema tena Bwana Yesu nisamehe. Bwana Yesu nisamehe. Nataka tuombe. Kwa nimesema Jeremiah 20 verse 14 to 15 ndio. Tufanye kazi nyingine. Na ilaaniwe siku niliozaliwa. Huyu ni mtu anaongea na siku ya kuzaliwa, maana hiyo siku nilizaliwa. Na wengine wanafanya hivyo ni visirani za kutoka wakiwa kwa tumbo kwa mama yao. Waliwekwa kisirani ya madharau tu, wanadharau kila mtu, wanadharau kila mtu. Huyo jamaa aligundua something happened. Kuna kitu kilifanyika ile siku nilizaliwa. Akasema na hiyo siku ilaaniwe. Huyo ni Jeremiah. Na kuna mwingine anaitwa Ayubu. Job chapter 3 verse 1. Hata yeye alisimama hiyo akasema hii siku nilizaliwa iko na matatizo, ilaaniwe na itolewe kwa kalenda, na Mungu akaitoa. Ndio naonaanga mwezi wa pili uko na 28 na mwingine 29. Ilitolewa. Hata mwezi sio naonaanga nyingine iko na 30, nyingine 31. Niyo majamaa waliomba wakasema hapana, hizi siku zinasumbua sisi. Zitolewe. Amen. Amen. Kuna mtu hapo hapa alizaliwa September nini February 29th. Sasa hii mwaka haku celebrate birthday. Alipotelea kwa kalenda. Amen. Amen. Maana alizaliwa siku ambayo imelaaniwa. Sema sio mimi. Sio mimi. Uko tayari tuombe? Yes. Utaambiwa na pastor amekazirika leo. Lakini kauti ikasema. Regina wana. Nikasema. Kodi wewe atabasa si msogo. Nikasema kwe. Tikasema na pastor nomo. Ana kama udile ka. Mbona wewe wewe takisongoli? Ene wewe una nao boye. Ndi izi wewe tilekanga ma weke madhai kana wekata. Au yibonde zinye na yanga imondo dil nake. Kubika bau. Digweja mondo zaitu abau. Mizigo uliniambia nileta mizigo mizito kwako, hii imekuwa ngumu. Nikarusha hivi. Kasi imeanguka pa. Na mkana yakangu. Na nimekiwa na joko. Kes. Isoba. Amen. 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 Pastela.
na ilaaniwe ile siku nilizaliwa. Nataka tuombe. Na kama una masikio, fanya vile nimesema. Mimi sikuwa nimepanga kuongea hiyo kitu, lakini imenisukuma nikasema hata nisemee kwa madhabahu. Ukisikia ni ile siku nyingine utasikia mtu akiwa na hiyo kitu, utumie miguu yako utoke hapo uende. Kona ndonga ma ziane siala kona ndekala kikala ni chara na budasi nundo nundo tanwa gwe meona yanya Paneta ndu kia kendo kingi kia ngai. Kia o. Ongopa Mungu. Mchezo ingine uzilete kwa Mungu. Ongopa Mungu tu. Huyo Mungu aliumba mawingu na hakuna pillars zinashikilia. Wewe uwezi ongopa huyo Mungu. Huyo Mungu watu wananua oxygen. Sikia vile hapa inatembea. Na uoni mahali inatoka na ijangi. Ongopa huyo Mungu tafadhali. Sawa sawa. Anashikilia njua. Hakuna siku imawi anguko kasikia. Njua. Sio anebalo kile. Ongopa huyo Mungu tafadhali. Amen. Amen. Wachana na weakness za watumishi wa Mungu, wachana na wao tu. Hawezi kuwa vile unataka. Kwani wewe si wewe uko na weakness? Kwani wao si watoto wa mtu? Si ni watoto wa mtu? Mm-hmm. Sasa stories zingine ambazo si zako wachana nazo, wewe shika ile yako, songa ukisonga mbele. Na mimi ni mtu mzuri, maana siwezi kashirika na nikose kusema. Nadhani niseme nitoke hapo niende mbele. Amen. Sasa kwa sababu nimesema hiyo imeisha, leo nafungua mtu katika jina la Yesu. Amen. Inua mkono juu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila vita. Ya tumbo ya uzazi. Ambayo ninapitia. Ninaposimama kuomba. Unifungue siku ya leo. Unikomboe siku ya leo. Uniponye siku ya leo. Na hizi vita. Kutoka kwa tumbo. Siniwachilie. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Nataka usimame na miguu yako tumwabudu Bwana dakika 2 3 alafu nitakuongoza kwa maombi. Nitakuombea tu ukiwa hapo. Ukisikia nikuite, nitakuita nikunenee. Mungu atakwenda kutusaidia. Worship the Lord. Worship the Lord. Worship the Lord. Please stand on your feet.